Dada vipi? Safi wazima nyi. Wazima. Oa wewe dada. Amna mtu alokatiza hapa anakimbia. Yamuona mtu kavaa kama ngoa ya blue hivi. Ah, ya blue. Hey. Nimemuona kaenda huko chini hapa ndo kwa jefuka mbali mkimbieni. Mkimbieni sasa hivi. Sasa hivi. Mama, italipa. Don't be vipi ndugu yangu? Vipi? Amna. Sina jua na niko naangalia ndugu zangu wanapokimbizana kama chizi. Acha kujichekesha kama chizi kuna jala jipya. Sikia babu hapo kunayo. Mawili. Vitu gani ndugu yangu? Niwaite washikaji wakuue. Ewe. Au nipe kitu ulichokiiba. Uweze kupinga namna hiyo. Bwana tugawane. Ah, sanua sasa chapo. Uwa hapa ndugu yangu. Uwe chizi meni tu eh. Yenu wezao kwa naiba benki, maela wenda kuiba udongo wa msini. Kwa tunakatiana, au utakula pigi yako. Kilipoje, kaa senge. Allah!